Food is a miracle medicine. Let's eat, exercise, sleep, and repeat. Leo atastaki kuongea mimi. Ile njia niko nayo hapa. Naye nimeona, ona. We. Ona sukuma. Ona. Mbuta, mena. Ugali, avocado kwa. Una kama sembe tengi kumbani, sembe tengi kwa hapa tu. Sembe tengi kwa hapa. Ona tu mbuta kwa. Ona tu nyama ya mbuta, ona tu. Ona tu. Sasa story ya mbuta imeisha, sasa tumebaki na omena. Sasa tutataka kufika hiyo omena bwana. Omena bwana.
surrender.